Kama ningepewa ridhaa ya kuorodhesha vitu vyenye ushawishi mkubwa duniani, mimi nafasi ya kwanza ningemweka mwanamke. Hivi wewe ni miongoni mwa wale ambao hamuamini kwamba kila mwanaume ni dhaifu kwa mwanamke anayempenda? Yaani mwanaume anaweza fanya jambo ambalo alishindwa kulifanya kwa ushawishi wa wanaume wenzake, lakini kupitia ushawishi wa mwanamke anayempenda analifanya tena kwa uhodari mkubwa. Hebu fikiria, uhodari na nguvu zote alizokuwa nazo Samsoni, lakini ilikuwa rahisi kurahaiwa na mwanamke anayempenda hata kufikia kutoa siri ya nguvu zake. Leo Ngomo Media nina story inayohusu ama inayomhusu Shujaa Lwanda Magere, miongoni mwa mashujaa walioacha historia na kioja kikubwa Afrika Mashariki. Lwanda Magere alikuwa na uwezo wa kupambana na jeshi kubwa yeye akiwa peke yake tu, na mwili wake ulikuwa hauzuriki na kitu chochote kile. Yani sio mkuki, sio mshale, wala sio kisu. Hakuna kilichoweza kupita katika mwili wake. Lakini shujaa huyo aliweza kulahaiwa na mwanamke hata kupelekea kifo chake. Ni vipi ilikuwa hivyo? Twende kwenye story yake. Lwanda Magere alizaliwa miaka 1720. Baba yake aliitwa Abedi Odi Omoro na mama yake aliitwa Nyabera. Mama yake alifariki punde tu alipomzaa Lwanda Magere, hivyo alichukuliwa na kulelewa na bibi yake, na baba yake mzazi alifariki katika vita dhidi ya maasimu wao, yani kabila ambalo walikuwa kipigana nalo mara kwa mara. Na kipindi ambacho baba yake anafariki, Lwanda Magere alikuwa ni kijana mdogo tu, yani kijana wa chini ya umri wa miaka 18. Na kabla sijaendelea, ngoja nikudokeze kitu. Bibi aliyekuwa kimlea Lwanda Magere aliitwa Rapondi, na baada ya kufariki kwa baba yake mzazi, Lwanda Magere alichukuliwa na ukoo wa Sitho ambao unapatikana kando kando ya Ziwa Victoria. Na mahasimu ama watu ama kabila lililopelekea kifo kwa baba yake mzazi ni kabila la Nandi au Lango, kabila ambalo ni mahasimu wakubwa na kabila la Lwanda Magere. Lwanda Magere kabila lake liliitwa Luo. Luo na Nandi, ugomvi wao mkubwa ulikuwa ni kugombea mikanda ya sukari, na mara nyingi au mara zote kabila la Lwanda Magere lilikuwa likishinda vita, yani lilikuwa likiwapiga kabila la Nandi. Na hii ni kutokana na nguvu na uwezo mkubwa aliopewa Lwanda Magere, kwa maana ndiye alikuwa akitegemewa na kabila lake. Yani vitani Lwanda Magere alikuwa akipigana vita peke yake, na hii ni kutokana na mwili wake uliotengenezwa kama jiwe. Yani mwili wake ulikuwa kama jiwe, sio mkuki, sio mshale, wala kisu. Hakuna kilichoweza kupita katika mwili wake. Wazee wa kabila la Nandi walikaa pamoja kujadili ni vipi wangeweza kuwashinda wapinzani wao, yani kabila la Luo, na ni vipi wangeweza kumkabili shujaa Lwanda Magere, kwa maana ndiye anayetegemewa. Na kama wakiweza ama wakifanikisha kumkabili shujaa Lwanda Magere, basi watashinda vita, kwa maana ndiye anayetegemewa na kabila la Luo. Majadiliano ya wazee hao yalipelekea kupata muafaka wa kumchagua binti mrembo katika kabila lao. Binti huyo wampeleke kwa Lwanda Magere ama kwenye kabila la Luo, kisha wamkabidhi Lwanda Magere amuoe binti huyo. Na kisingizio waseme hivi, wanamleta binti yao aolewe katika kabila la Lwanda Magere au kuolewa na Lwanda Magere kama ishara ya amani. Yani hawataki tena kupigana vita, wala hawataki tena fujo na kabila la Luo. Binti huyo tayari alikuwa kashapandikizwa sumu na wazee na jamii yake, kwamba pindi atakapofanikiwa kuingia ama kufunga ndoa na Lwanda Magere, basi jambo kubwa ama kazi kubwa ya kufanya ni kuchunguza ama kujua udhaifu au nguvu anazopata Lwanda Magere zinapatikana wapi. Wazee wa kabila la Luo walijaribu sana kumshawishi Lwanda Magere asifunge ndoa na binti huyo, lakini Lwanda Magere hakuwasikiliza wazee hao. Alifunga ndoa na binti huyo, na kipindi hiko ama kwa wakati huo, Lwanda Magere alikuwa tayari kashafunga ndoa na mwanamke mmoja, yani binti huyo kutoka kabila la Nandi alikuwa ni mke wa pili. Binti huyo alifahamika kwa jina la Marians, na ndoa ikafanyika. Lwanda Magere akamchukua Marians kama mke wa pili. Baada ya ndoa, Lwanda Magere alianza kupatwa na maradhi tofauti tofauti, maradhi ambayo mara nyingi alikuwa akihudumiwa na mke wa kwanza, yani mke wa kwanza ndiye alikuwa akimhudumia na kumpa dawa.
Siku moja mke wa kwanza ama mke mkubwa alikuwa amekwenda mbali kumtafutia dawa Lwanda Magere. Hivyo Lwanda Magere akabaki na mke wa pili, yani Marians, yule binti kutoka kwenye koo ama kwenye kabila au jamii ya watu wa Nandi. Siku hiyo Lwanda Magere alikutwa na maradhi, maradhi ambayo yalimfanya hata kushindwa kusimama. Na kwa sababu mke ambaye huwa anamhudumia mara zote alikuwa amekwenda mbali, hivyo akamuamuru ama kumuita mke wa pili yule Marians, akamwambia akamchukulie dawa ndani. Marians alifanya hivyo, akaenda ndani akamchukulia dawa. Kisha Lwanda Magere akamkabidhi kisu Marians, akamwambia akate kwenye kivuli chake, yani akate kwenye kivuli cha Lwanda Magere. Marians alishtuka na kustaajabu. Baada hapo Lwanda Magere akamwambia chukua dawa niliyokuagiza ndani, iweke kwenye hiko kivuli ama pale ambapo alikata kwenye kivuli. Baada ya kufanya hivyo, Lwanda Magere alirudi katika afya na akawa kama kawaida. Jambo lile likamfanya Marians kufahamu kwamba Lwanda Magere udhaifu wake ni kivuli chake. Yani unapotaka kumdhuru Lwanda Magere, sio umpige au mtoboe kwenye mwili wake, lazima utumie kivuli chake. Yani kama unatoboa, kama unarusha mkuki, basi rusha kwenye kivuli chake. Binti Marians moja kwa moja siku iliyofuata akaenda kuambia jamii yake, yani wale waliomtuma kabila la Nandi, kuhusu kile ambacho alikiona ama kukijua. Bila kuchelewesha muda, jamii ya Nandi ikatayarisha jeshi tayari kuvamia kabila la Luo. Masikini ya Mungu, bila kufahamu kabila la Luo kwamba wanakuja kuvamiwa. Na hii ilitokana na vile ambavyo waliambiwa mara ya kwanza kwamba hakutokuwa na vita, ni itakuwa ni amani tu. Kwa hiyo wao walirelax, hakuna mtu aliwaza kwamba ipo siku ama watapigana tena vita. Jeshi la Nandi likajitayarisha vizuri kabisa kuvamia ama kulivamia kabila na jeshi la Luo. Masikini ya Mungu wakawavamia, na kama kawaida yake Lwanda Magere akaingia kati akaanza kupambana na jeshi la Nandi. Lwanda Magere alifanikiwa kuua maskari na wanajeshi wengi na mashujaa wengi wa kabila la Nandi. Ndipo shujaa mmoja wa kabila la Nandi akakumbuka kile ambacho aliambiwa na binti Marians. Haraka akapanda kwenye mlima, akarusha mkuki ambao ulitoa kwenye kivuli cha Lwanda Magere. Hapo hapo Lwanda Magere alidondoka chini na kufariki, na hata sekunde hazikupita akageuka kuwa jiwe ambalo mpaka hivi leo bado lipo katika maeneo ambayo walipigania vita. Na kabila hilo lilikuwa linapatikana maeneo ya Kenya. Hivyo kama unataka kuliona hilo jiwe ambalo ndiye alikuwa Lwanda Magere, basi unaweza kutembelea Kenya ili uweze kufahamishwa na uweze kuliona hilo jiwe ambalo ndiyo alikuwa shujaa Lwanda Magere. Shujaa aliacha historia katika Afrika Mashariki, historia isiyoweza kusahaulika. Alwata and charming chaz.